tuna repossess ploti zote ambazo ziko Kakamega ambazo hazijakuwa developed. Kakamega municipality yote ambapo kuna ploti za serikali ambazo kwa miaka mingi simekaa kama wazi na hakuna sababu yoyote ya muhimu ya kuto develop, ploti ambazo hasiko undeveloped na ambazo serikali huenda ikasichukua ni more than 500 plots. Kwa sababu Kakamega municipality ina ploti nyingi sana ambazo silipeona miaka ile iliyopita. Lengo letu sio kunyang'anya watu maplot. Lengo letu ni kuunderstand hao watu kwa nini wachafanya maendeleo, kuelewa capacity yao kama wanaweza fanya development, na kama hawawezi kufanya development na kulingana na sheria muda umepita, basi serikali itachukua hizo plot. Na hizi plot ambazo tunachukua, sisi hatuchukui kufanya biashara. Serikali is here for service. Tutachukua tupatie yule mtu ambaye ana capacity kufanya maendeleo ya ki. Tumepata habari ya kwamba kuna wananchi wengine wamepitia mlango wa nyuma wanawahandaa wananchi kununua hizo plots. Wanaanza kuambia walete pesa wawahusie kwa sababu amejua sasa serikali karibu na repossess. Nataka kuwadharisha wananchi wote ambao wanataka kununua plot Kakamega town. Iwapo plot hiyo ilipeanwa na serikali kulingana na sheria za ku allocate plots, ni kisheria ni lazima upitie kwa serikali ya Kakamega County ikuidhinishe wewe kupewa tena hiyo plot kupitia kwa mtu mwingine. Lakini ukinunua tu kupitia kwa mlango wa nyuma, hata kama utakuwa na agreement, hata kama umeenda mpaka umepata document ambazo zinatakikana, bila consent, bila authority ya county government, hiyo utakuwa umefanya kinyume na serikali. Ni kuona jinsi watu wa jua kali watakuja pata vieti vya kumiliki mashamba yao. Na tumehusisha wenye manyumba, wenye mijengo katika hii jua kali, tutafanya nao kazi pamoja, tuone vile jua kali itakuwa na mpangilio mwema, na baadaye tuone vile wanaweza pata vieti. It's an estate which was meant for jua kali, but with time watu walijenga residential houses, so it was slowly turning into a slum. Na kama serikali tumeamua kuja na intervention so that tuone vile tunaweza weka tutengeneze mikakati hii sehemu ikuwe planned. Tuone vile tunaweza provide barabara, provide sewage, na tufungue hizi njia ndio mtu akiwa na shida magari zinaweza ingia, hata kuokoa watu shida za moto, labda ni wagonjwa waingie wa